فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuapa kwa Qur'ani na vile vile kufahamisha ya kuwa Qur'ani imeshuka katika usiku wenye baraka na kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuma mitume kwa ajili ya kukufisha na mitume hao wanakuja na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu anakuja na Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha baada ya hayo ya kuwa huo usiku wenye baraka fiha, katika huo usiku wenye baraka yufraku kullu amrin hakim, ya kuamaliwa kila jambo ambalo kwamba lina hikma ndani yake. Hakim, ulama wana tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza wasema ya kuwa kullu amrin hakim, kila jambo lenye hikma, na wengine wanasema kullu amrin hakim, kila jambo badilika na hakika. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa tafsiri ya kwanza yuwakusudia kila jambo lenye hikma ni umri wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umri na hikma ndani yake, bali kwa katikati vile vile riziki ni amri hakimu, ni jambo lenye hikma ndani yake. Huyu Mwenyezi Mungu ni wa kupangilia, na yule Mwenyezi Mungu wa kudikia, na huyu yuko wa katikati. Yote hayo ni kwa hikma aliyonayo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hayo mambo. Amri hakimu ajali huyu kapata mtihani mwingine, huyu kapata mtihani mwingine. Yote haya Mola Subhanahu wa Ta'ala usiku ni wa baraka, ambao kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupanga yote haya na yakateremshwa kutekelezwa kwa wale waliomwamini, ikawa ni nidhamu ya mwaka mzima wa mwaka huu. Riziki ya huyu itakuwa namna hii, ajali za huyu zitakuwa namna hii, umri wa huyu utakuwa namna hii. Yote hayo huwa ni katika hii Lailatul Qadr. Ndio baadhi ya mufasiri wakasema fiha ni ile nisfu min Shaaban, lakini kauli ya ulama wengi wanasema ni Lailatul Qadr. Fiha yufraku kullu amrin hakim, kwa tafsiri nyingine yenye kusema amrin hakim, jambo ambalo kwamba limethibiti, limekaa kwa uthibitifu, lisobadilika, ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani. Hapo itakuwa katika maana ya Qur'ani wa fiha, katika huo usiku wa baraka, basi kuwa kwamba yenye kueleza kila jambo la kheri za dunia na kheri za akhira, na mwanadamu namna gani ataongoka, hayo huwa hayabadiliki tena. Yale yanayoteremka kwenye Qur'ani huwa yanadumu. Amra min indina ni amri kutoka kwetu, ni maana wahyi, kile kinachoshuka katika usiku wa baraka huwa ni wahyi.
pamoja na kuwa sisi tumezoea kuwa mitume ndio huja kisha Qur'ani ikafuata, lakini hapa inakusudiwa kutangulia kwa zamani, kwa kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalikuwepo kabla ya manabii. Qur'ani ilikuwepo kabla ya manabii, kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vitabu vyote vilivyoteremshwa kama ni Taurat, kama ni Injili, kama ni Zaburi, zote hizi zilikuwepo kabla ya manabii. Manabii wakija zitabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake yapo tayari, sio yakaanza kutungwa hapo. Maneno ya Mwenyezi Mungu yote ni kadimu. Kwa hiyo ikatangulizwa maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndio yalitangulia kabla ya manabii na manabii walikuja baadaye. Hata kama katika kufikishwa manabii ndio huwa mwanzo kisha ndio wakafikishiwa maneno ya Mwenyezi Mungu, hii ni taratibu ya dunia. Rahmatan min rabbik, kuteremka kwa Qur'ani, kuja kwa manabii, yote hayo ni rehma kutoka kwa Mola wako. Lau wanadamu wangeishi katika ulimwengu hakuna manabii, hakuna vitabu, wasingejua walekee namna gani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu waende katika adhabu, wateseke siku ya kiyama. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatumiliza manabii, akateremsha na vitabu ili wapate uongofu, waelekee katika njia ya sawasawa. Innahu huwa as-Sami'u al-Alim, hakika yake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusikia na vile vile ni mwingi wa ilmu, ni mjuzi sana. Ikiwa leo utakuwa na teknolojia kadhaa ya kuweza kunasa maeneo makubwa katika inayoendelea pale, mashini zikawa zinaweza kusikia kwa masafa marefu na kunasa maneno ya watu na kuvuta pia vile vile mambo ya watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni zaidi ya vile anafikiria mwanadamu. Leo ikiwa ilmu imeendelea ya kila namna, ilmu ya teknolojia, ilmu ya ukulima, ilmu ya matibabu, ilmu ya usafiri, mandege ya kila aina, ilmu ya style za nyumba zinapotengenezwa, ukiingia manyumba mwingine mwingine waona ajabu ajabu namna manyumba yalivyotengenezwa. Ni ilmu zimeendelea, lakini ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa na ni pana zaidi. Jalla jalala akifahamisha ujuzi wake aliokuwa nao na huko kusikia kwake kukubwa, asema huyu ambaye kwamba anaisikia sana na mwenye ujuzi sana ni ule Rabbi samawati wal ardhi wa ma bainahuma, ni ule Mungu, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba mbingu na ardhi na zilizoko ndani yake zote ziko katika mamlaka yake. Mtu kumiliki yote haya huwezi kupata. Ikiwa leo tuna nchi kadhaa zenye fakhari na kujiona kuwa wao ndio wenye uwezo, wao ndio wenye ujuzi, lakini wamemiliki nini? Wamemiliki kipande cha ardhi, kama ni Amerika ni maeneo maalum yaliyoko katika ardhi kama hii, sehemu kipande kidogo. Kama ni Mwingereza na yeye vile vile ni kipande cha ardhi kidogo. Kama ni Mchina ni vile vile, kama ni Russia ni vile vile, wote wana vipande vipande katika hii hii ardhi wameweza kumiliki. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yake ni ardhi yote na mbili.
nikatembea chenyewe mpaka upande wa pili, nikajiweka mahali pazuri, nikashuka, nikaona mambo makubwa haya. Watu pale wakaanza kupiga makofi. Basi kuna uongo namna hii? Mti wa mke wenyewe, ujichonge wenyewe, ukujie wewe mwenyewe, upande ikuvukishe mto ifike mahali pazuri, wewe ushuke kwa makini? Hakuna uongo, hatujasikia kama uongo kama huu. Hilo ni jambo lazima lifanywe na watu. Haiwezekani mti wenyewe ukifanya kwa kama hapo. Alimama Abu Hanifa akamwambia, basi kujadala mwisho. Hiyo ndio kuingia yangu. Mimi nimechelewa kwa kusudi ili niwaletee hujja kama hii. Ikiwa mwakata mti mmoja ujipeleke wenyewe mpaka ujichonge, unitukue mimi, univukishe walikataa, hivi jua, mwezi, mvua, ardhi, miti, bahari, samaki, wanyama, wanadamu, yote haya yenyewe tu hakuna mwenye kuyapeleka? Kwa hiyo kuna Mungu watakikaniwa kujue kwa Mungu mtendaji. Wale waliokuwa wakitaka kupinga kuwepo kwa Mola subhanahu wa ta'ala wakashindwa. Ndio hapa Mola subhanahu wa ta'ala asema ya kuwa huyu aliyeteremsha Qur'an, huyu aliyechapa nabii, huyu ambaye kwamba yeye ni mwingi wa kusikia na ni mjuzi sana, ni yule ambaye kwamba ni Mungu wa ardhi na Mungu wa mbingu na kilioko mbele yake. Lakini hilo ni kwa wale ambao kwamba watakuwa na yakini, si kila mtu. Ikuntum muqinin. Basi ikiwa nini hamtaki, mjue la ilaha illa, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Utake usitake, usikize usisikize, ni la ilaha illa. Yuhyi wa yumit, yeye ndiye ambaye kwamba yuhuisha na yeye ndiye ambaye kwamba yuafisha. Rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ndiye Mola wenu nyinyi na ndiye Mola wa wazazi wenu waliopita wote, akiwafahamisha wanadamu kwa nyinyi mapinga tu kwa ukaidi, lakini mimi ndio Mungu tena Mungu wenu nyinyi na wale wote waliopita katika vizazi wenu. Bal hum fi shakkin yal'abun, watu wote husikiza, hawa bado wako kwenye shaki. Ufanya ushaka, ufanya matezo na mambo kama haya. Kuna wanadamu kila jambo wao ni matezo, walichukulia dhihaka, hawako serious, hawako sawasawa katika maisha ya aina yoyote. Kuna watu namna hiyo tu kazi yao katika kila jambo. Hata tukizungumza hali yetu ya sasa ya maisha ya ulimwengu vile yanavyoendelea na maradhi haya ya corona au COVID-19, bado watu wengine katika maeneo yaliyoathirika tayari imeshakidhi maradhi haya yameingia maeneo kama haya, wenye kupelekwa hospitali na wenye kupelekwa makaburini, lakini bal hum fi shakkin yal'abun, bado wana shaka haya mambo bado, na jambo ni wazi linaonekana. Huyu amepelekwa hospitali, huyu amepona maradhi, huyu amepimwa, huyu tumemzika. Bal hum fi shakkin yal'abun, bado tu wafanyafanya mchezo na mambo ambayo kwamba ni hakika yako mbele yao. Na vile vile kuna watu kama hiyo kwa Mola subhanahu wa ta'ala, wakiambiwa kuna Mungu, kuna akhira, kuna hisabu, bal hum fi shakkin yal'abun, fanya mchezo na wao, wanayafanya ya shaka shaka na ya wasiwasi badala ya kuchukulia serious, wakaongoka wakamlekea Mola subhanahu wa ta'ala. Na hawa wengine katika maisha yao, badala ya kuchukulia serious mambo yanayotokezea waweze kupambana nao, waweze kuyamaliza waangalie wengine, wao inakuwa ni sababu ya kurefusha mambo kwamba huwa ni mafupi, kama kwa sababu ya mchezo na kutokulia
mbaya nia ambayo kwamba waliokuwa nao hawa wenye kupinga. Angalia baadaye Mwenyezi Mungu atuambia nini, fartaqi, basi endeleeni tu usubiri, yauma taati samaa bidukhani mubin, siku ambayo kwamba zitakuja mbingu na moshi uliokuwa wazi. Moshi uliokuwa wazi, ulama watuambia moshi kuna aina mbili. Kuna aina ambayo kwamba ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Makureishi wa Maka, moshi huo ulitanda ikawa ni chaka takriban miaka saba, watu wanasuta na njaa na taabu katika maisha kwa kumkataa Mwenyezi Mungu na kufanya haya haya mchezo, mpaka wasokuwa Waislamu pia wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba amlekee Mungu wake ndani ya ukaidi, badala ya kwenda wasilimu waenda kabla ya
ya kufarijika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba Mwenyezi Mungu mwinda na wao wakaomba kulungu kwa makusudi mkavu walikuwa wadogo wakaenda maslaha bali wakaleta maneno ya ujeuri kwa juu wakasema waqalu muallimu majnun huyu amefundishwa ana watu kufundisha kuyafanya haya mambo tena mwandazi mkavu wao wameishi kwenye tabu alokulekea Mola Subhanahu wa Ta'ala mtume na wao ndio walofuata amlekee baadaye natija ikawa ni kuambiwa huyu kuna mtu kufundisha kufundisha hizi elimu kusudia mganga tena ni majnun huyu ni mwandazimu usimsikize kama hiyo ndio ikawa la kulipwa ndio maana ukuta mtu anapo fatwa kwenye jambo akilitatua na tijaraka kutoka kuna nini Mola Subhanahu wa Ta'ala akawajibu hawa waliofanya inna kashifu al-adhab sisi tutatatua tukawafungulia ni adhabu lakini kwa siku chache tuwaone kweli mtakuwa Mwenyezi Mungu inna kweli nini mtakuja kumudhi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala muache kumshirikisha basi mjue yauma na mwisho shubaushatan kubwa inna muminun mjue kuna siku yake siku ambayo kwamba tutawapatiliza kwa nguvu tena nguvu zile kali si kufunguza hivi za kimabavu yauma na kushuka al-batsh ni kufanya jambo kwa nguvu na kimabavu na kwa taabu na kumsumbua yule mtu kama vile baadhi ya askari huja kwa kutumbua mtu kwa ulaini lakini mara nyingine huja kwa batshi kwa batshi ile ukalaruhu shikwa twende panda sukumwa hizo zinaitwa batshi hizo ufanyiwa wale watu wakufanya majeuri kwa sababu wa masikini wala hawataki kujui yauma tahshuru al-batsha al-kubra inna muntaqimun hakika yetu sisi ni wenye kuwatesa na kuwalipa yale mabaya waliyofanya na hili litakuwa siku ya kiyama pamoja na kauli ya Ibn Abbas Ibn Mas'ud